Wewe William Ruto. Wewe unataka kuharibu hii nchi kabisa. Unataka kuleta mchafuko wa hii nchi kweli yetu ya Kenya. Wakenya wanaishi kwa amani. Hii maneno yako ya kusema ati Macias kutoka Mount Kenya, ati Munya, Sisiri Kariuki, Yesheru na Machari ati wako na njama ya kukua. Hapana. Hiyo ni matamshi, wewe ni mtu mkubwa. Miaka yangu haiwezi kufanya ni kule uongo. Wewe ni mtu tunatoshana miaka, unaongea vitu vibaya sana hiyo. Ndio sasa kabila yenu huko Wakalenjin ni waseme Ruto anataka kuwawa, hiyo ni vitu unataka kuleta Kenya. Hiyo hatuwezi kuangalia hivyo. Hiyo ni mbaya kabisa. Kama unataka ni njia moja unatafuta, is one way like you want to exit from this government or from Jubilee. Mimi naona hivyo, unatafuta njia ya kutoka kwa hiyo Jubilee, utoke na njia nyingine. Those CSs are watafuti kiti, they are not running for for presidency. Mara upende Matiang'i, mara Tuju ndio huyo. Mara upendi Raila. Yaani wewe kila mtu ni adui, si uko na Kazoro? Watu Kenyans hata miongea juu yako sana. People are very, very scared. They are very scared for your leadership. Imagine ukuwe president, watu ni wengi utaua. Hauna rafiki. Wale urafiki uko nao ni wale watu wanataka hizo pesa uko nazo za wizi. Hivyo tu. Hii ni Kenya ya watu wengi bwana. Usiharibie Wakenya amani ile wako nayo. Mimi mwenyewe nakuonya kama Mkenya na kama lika yako. That's bad. You need to withdraw that statement in mbaya. Wewe unataka vita, unataka kuleta watu kapigana nyumbani. Sababu ati mtu akuya kwa nini? Why? Au Masiasi ni watu wanaweza kufutwa kazi kesho yake. President mwenyewe anawaamini, ana trust them. He knows that these people are working. Hiyo sio mzuri. Hiyo sio mzuri. Kama unataka kutoka Jubilee, wewe toka. Na uko na maadui mingi. Sasa hawa watu wa Mount Kenya ukianza kuwaingilia hivyo na unataka kura, utapata wapi? Ya watu sasa umepoteza yote kabisa. You have lost. Hata hivatari maneno ya upresidenti unatafuta, think twice. Even don't try. That's my good advice. Don't try. Don't try. Wamefanya mbaya sana.